Hello, bro. Mimi niko tu kijani. Awe kuja tu kako na form, wewe kuja tu alafu mimi nitatoka. Wewe fika tu, ukifika tu hivi kwa nyumba, mimi natoka tu. Wewe kuja tu. Aya wazi bro. Kijana. Lakini sawa. A few moments later. Ben, alafu kuna beshte yangu hapo huko. Lakini anatoka kitu kingine hapo. Kampi yako wako. Aenda kufanya assignment. Kwa ni kuna juu kuna assignment, babe? Nimeona text to sign me. Nimeambiwa. Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe toka tu. Sasa, babe. Acha. Sumwajie bro. Nini? Sumwajie aenda kufanya assignment. Tuongea na nani? Muongea na nani? Eh? Sasa nini tena mtaani? Wewe bana, unataka kula mandi yangu kwangu. Tuta! Hey. Fanya mna kuanga aje mabeste. Sasa nasi ungetoka kitambo. Si niwe kuonyesha hiyo manzi kwa picha yake. Kama nimekuwa amepaka makeup, ungetoka kitambo na yeye. Awe kwangu. Kwangu nitoe kitambo mzai. Wewe ni mjinga. Nataka unipikia kwangu. Bana hii toka hapa. Kwenda. Sitaki hapa. Sasa wewe unapiga unanirushia nini? Toka hapa. Kwani mna kuanga aje majama? Yaani manzi yangu ndo unataka kunikulia.